Langu jina ni mjukuu wa bunduki jana Uhuru Kenyatta. Ningependa kuuliza mheshimiwa Deno, wakati anasema ya kwamba Jimmy Wanjigi ni broker ama ni mkora. So tutaleta Mungu kutoka binguni akuwe rais wa Kenya? Hiyo ndio swali ambalo tunafaa kujiuliza. Kabla niende mbali, mheshimiwa Jimmy Wanjigi amekuwa na tenda tangu serikali wa Moi, Kibaki, Uhuru, ndugu wa Yesu Kristo William Ruto. Hakuna siku ameshikwa kwa sababu corruption. Hakuna. Endo wa Google, hata babake, Jimmy mwenyewe babake, hakuwahi shikwa kuwekwa bangili kwa sababu ufisadi. So kama kuna mwanasiasa msafi hapa Kenya, ni Jimmy Wanjigi. Hakuna siku moja ile DCI imeenda kuwekwa kwa sababu ufisadi. Hakuna, never ever. So siasa, angalia ukipiga siasa. Huu mtu, mambo ya corruption ni kwa ajili. The same na Raila Odinga, hakuna siku Raila Odinga amebishiwa mlango kwa sababu ufisadi. Hakuna. So ni kujipanga, kuwa smart. Usipo kuwa smart, utapiga kelele. Jambo langu ya Mount Kenya. Nataka kusema hivi. Kuna kijana mmoja ambaye akili yake amsaidii. Mwana inaona kombe inaletwa Kindiki, inaletwa mheshimiwa Gashagwa. Kama kuna mkutu anatumia kama chombo wheelbarrow kwa kugawa wana central ni mheshimiwa Kimani Chungwa. Ningependa kuambia mheshimiwa waziri wa usalama mheshimiwa Profesa Abraham Kithiri Kindiki ya kwamba siasa ambayo ndugu wa Yesu Kristo anawatumia nyinyi kama Central Kenya haita faidi Mkikuyu ama Mugema. Siasa hizi siasa utapeli, ukiritimba, ujinga na kumbafu wa hali ya juu. Endeni Rift Valley, Baringo. Moi amekuwa rais 24 years, bado mfugo inaibwa Rift Valley. So ujinga kama hizo ndio mnataka kuapply kule Central. My friend, siasa ya Kingpin ya Central mutatafuta miaka na mikaka haitawahi badilika until Uhuru Kenyatta mtoto ya Mama Ngina mlevi ata hand over. Mweko akili yenu. Uwezi ongoza jamii wakati mnaangalia maslahi yenu binafsi. Leo hii Kimani Chungwa alikuwa Inoro. Anasema ya kwamba Gashagwa ndiye alikuwa na sponsor Gen Z. Ipendwe serikali ya William Ruto. Kama kuna evidence kama Kimani Chungwa, si wachukua tua. Wakukamata Gashagwa wapeleke kwenye seli. Kumbafu wewe. Kutoka siasa ya ujinga, ati umepewa pesa na mtu fulani ambaye si Mkikuyu. Uhangaishi wa Kikuyu. Biashara ya Mkikuyu, nyumba ya Mkikuyu, matatu ya Wakikuyu, akademia Mkikuyu, kawa ya Mkikuyu, majani chai ya Mkikuyu, maziwa ya Wakikuyu, kumbafu. Natuambia tuache Gashagwa takataka bwana. Ukikuwa kiongozi jielewa. Kimani Chungwa kuna cheo kubwa. Majority leader. Lakini jamii ya Central hawajui ama hawafeel hiyo kiti. Hiyo kiti iko empty. Kama wewe ni majority leader, unafaa uongozi wako ionekane maeneo unatoka. Aden Duale alitumia miaka 7 vizuri. Jamii ya Wasomali waliishi kwamba wako ndani ya serikali kwa sababu gani? Aden Duale alisimama kidete kupigania usawa wa Northeastern. Barabara zipo, ukienda utapata barabara. Ukipata wako na saidizi. Lakini kijana huyu amepewa peni mbili anakuja kuhangaisha Gashagwa. Kwani Gashagwa ni rika yako bwana? Eh, hawa. Gashagwa ni chuma ya kitambo. My friend, Kimani Chungwa anza kujipanga. Na kama kuna mtu anakudanganya utakuwa governor wa Kiambu, my friend unaota. Si Kiambu sio ngozi na watu kama wewe. Watu wajielewi wanakuja kuvuruga jamii. Alafu anasema ya kwamba ati KCC ambayo ni kampuni ya serikali ya maziwa ati bilioni 10 imeiliwa na nani? Kama umejua bilioni 10 imeiliwa kule KCC, si uepeleke mwenyewe tu, tupeleke majina ama tuambie ni mtu fulani aliiba pesa. Kwa sababu sasa unataka kushunguka hizi vitu zote hata kama ni Gashagwa alikula, si upeleke evidence kwa DCI. Si tu kuna Amin Mohamed, si ndio mkuu wa DCI? Mpelekee waambie Gashagwa aliiba milioni 10 kwa KCC akamatwe. Hii ni siasa ya divide and rule ambayo ndugu wa Yesu Kristo ameleta Central Kenya. Hii ni siasa imefanyika kule Luhya miaka na miaka. Unapata mlio wa Bukusu, Maragoli, Mteso, kumbafu kumbafu mingi. The end of the day hakuna mahali wanaenda. Hizo ndio William Ruto anataka kuleta Rift hapa Central. Ati wewe mimi ni Mmeru, mimi ni Mbere. Mimi ni Mtaraka. Mimi ni Mwembu. Wacheni hizo fala. Shida ambayo tuko nayo lazima tuondoe Ruto. Hata kati unaondoa na Gashagwa tutaondoa wote. Hatuwezi kubali karne hii ambapo mtoto hawezi someshwa kwa sababu Ruto amekatalia pesa. Hatuwezi bwana.
Hatuwezi. Hatuwezi kubali ati jirani yangu ambaye ananisaidia sasa nihangaishe jirani yangu kwa sababu Ruto amesema hataki jirani yangu. Tuko hapa ku protect hawa brothers. Lazima ukue brothers keeper. Wakati mtu anakuambia ukikuni mbaya, yeye amekufanyia nini ambaye unasema ukikuni mbaya? Yeye amekusaidia na nini? Kama Rift Valley, the first time tumeona maandamano Rift Valley, Gachagua ndiye alipea alilipa Wakalenjin. Gachagua ndiye alilipa watu ambao walikuwa wanabomoa hoteli ya Oscar Sudi. Hawa wakumbafu ndio walikuwa wao ndio wanauza mahindi kwa siri wala bodi ya Rift Valley. Hawa wakumbafu ndio wana import mahindi kutoka Brazil kuleta hapa Kenya. Ndio ule mkulima ambaye Mkalenjin hawezi kuhusia serikali mahindi. Alafu anakuja kuambia ati unajua wakikuni wabaya. Tuko hapa Kenya sio shamba ya watu wachache. Kama baba yako hakusaliwa mapema ndiye apate mali, rudi binguni, kuna shamba mingi sana binguni huko. Anataka sauti trend na ilikata. Kama unataka utajiri dhawabu na fedha, iko kwa Mungu. Enda kwa Mungu upate dhawabu na fedha kwa Mungu. Wacheni mambo yana kuja kufuraga watu. Kenya tatizo letu ndo maskini, njaa, ukosefu ya ajira. Hiyo ndio ajenda kubwa, ukosefu ya ajira. Hao vinyangarika wote ndio waliungana kumaliza kampuni ya miwa, kampuni ya kutengeneza nguo ya cotton. Hizo kampuni zote ya ngozi ilikuwa hapa Kenya, kampuni ya yana. Hizo zote ya sukari zote wameondoa. Ndio mimi na wewe tukuja hapa kungedhi halafu kuambia kwamba unajua nini? Tukupe 500 ya mama yao. Tunataka kuona makampuni kifufuliwa. Yes. Hatutaki hadithi. Ati yo, unajua mimi nilikuwa maskini. Kama ni maskini, uko na saa ya milioni 10. Na ulikuwa maskini. Ati mimi ni mtoto wa maskini. Uko na gari moja siri almost 100 something million. Alafu unatuambia nini? Kenya shida yetu, lazima tuungane pamoja. Yes. Kama mtu anakuhusia uoga ukabila, ambia kabila ni ya mama yake. Wewe ni Mkenya. Tanzania hawana kabila. Tanzania sasa inasonga mbele. Hadi huu mama ametushinda. Ameshinda mtu ambaye anaita doctor. Doctor ya mfugo. Ningependa kujiuliza wana Central jambo moja tu. Musimame nyuma ya mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mtoto wako ni mtoto wako. Babako ni babako hata kama ni mfukara. Lakini usikubali ya kwamba mtu ambaye si babako, si ndugu ya babako. Wachana ndugu ya babako. Babako ni babako hata kama ni mfukara kiasi gani. Ni babako. Hata kama ndugu yako, ndugu ya babako ni tajiri kiasi gani, achana nayo. Ametolewa. Lazima tusimame kidete. Hii movement na mambo tunataka kusema kweli, lazima waambie watu kweli. Lazima msimame nyuma ya mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mama ya Kimani Chungwa aende atafute mahali ambapo anafanya siasa ya ujinga ya kuhusia watu uoga. Uoga iliisha, atakao kabila, lazima yule msikita baba Gachagua anasema, one man ama sisi, lazima ianze hapa hapa kwetu. Ndio maana napenda gavana moja tu Western mzima. George Natembea. Walio wametapiliwa muda mrefu. Ati mimi ni mjukuu ya Nabongo na Mmia. Sijui mimi ni mjukuu nani. Gani? What? What? Cheki. Watu wana apply kazi mtaani. Unaenda tu kwa cyber, cyber watakuonyesha hiyo process. Unaenda tu cyber, wa apply hiyo kazi. Umesikia? Kazi mtaani. Chukua endelea. Haya. Nikimalizia, muda anakuambia mimi ni mjukuu sijui na Bongo na Mia, sijui mimi ni mjukuu nani, sijui mjukuu na wangu. My friend, kama wewe simuloya, wewe simuloya. Na hii tunapata sisi kama jamii kutoka kule Western Kenya. Ya kwamba tunasungushwa na chama kidogo dogo tu ya hoya ujinga ya watu kutajirika. Waluya wenzangu, ningependa kujiuliza msimame nyuma ya gavana. George Natembea, mambo kutuhusia uoga muda mrefu tuwache. Mtu analeta mtu wake anaiba. Sasa enda Busia hospital. Kama unataka kukufa kama uko Kenya, enda kaunti ya Busia. Utakufa mapema. Hakuna dawa, hakuna chochote. Gavana ni wa chama gani? 2017 aliponyang'anya kika jale alilia, hadi wamenyang'anywa. Sasa hakuna. Hata umbu, kila kitu unanunua. Unanunua baada hakuna, ukikuleta unakufa na hizo dawa bado iko hapa na umetumia pesa hapo. My friend, tutoko kumbafu. Hizi vita mambo yanakuletea chama peleka nyumba yake. Tuko chama less, tuko kabila less, formless. Hii mama lazima tukae kidete. Wale wafisadi wote waondolewe kwa madaraka. Kama mtu anakupea chama na hujaona maendeleo, ambia bro, maendeleo peleka kwako. Hiyo nini? Kwa hiyo mambo ya chama peleka kwako, tunataka maendeleo. Tumehusia uoga muda mrefu. Mtu yuko miaka 90 anakuambia yeye ni mtoto ya maskini. Wapi? Wapi? Mtoto ya squatter. Mali imefika nikimalizia.
Waluya musimame kwa natembea. Lazima tuambiwe ukweli na tuambie viongozi wa kweli. Sasa enda Western. Hakuna kitu ambacho kinafanyika. Lakini mtu anakuambia tuko serikali ya mama yao. Mudavadi anazidi kunona. Ukiangalia Mudavadi Mudavadi mara mbili. Ndovu mara mbili. Na ni Mudavadi mtu mmoja. Huu ni mtu mmoja. Hatuwezi kubali. Angalia Watangula. Anatumia gari ya almost 60 million. Au kina Watangula ndio waliuza embassy kule China. Ilienda. Na bado ni speaker. Hakuna mtu anauliza. Ni speaker wa Kenya, hakuna mtu anauliza. Mambo ya acting IG kwa dakika moja. My friend, mtoto wenu ni mtoto wenu. Nimesikia wengine wakisema hapa, oh, sijui namtetea Muluya. Aniambie, ni siku gani huyo acting IG alienda kushika hao vijana. Akuja aniambie. Tena anijulishe, hao vijana kishikwa, huyo acting IG alikuwa kwa kiti. Mwaje kukorogwa akili yenu. Wafala wale si IG yako, ule aliresign. Si aende tafute kwake. Tumini akili wa Kenya. Kuna IG saa hii amechaguliwa. Douglas Kanja, ni kabila gani? Kabila gani Douglas Kanja? Kikuyu Mathira. Douglas Kanja ni kabila gani? Kwa nini hajapishwa? Usijiulize kwa nini hajapishwa? Anataka uchafu zote ipakuliwe the acting IG ndio akuje kama msafi. My friend, tunawaonia 18. Tunawaonia 18 nyinyi. Kwa nini Douglas Kanja hajapishwa? Nini anangoja? Na ashachaguliwa. Si ameteuliwa, si hajachukua ofisi. Anangoja kupaka uchafu zote ndio akuje sema kwa sisi hatukukua. Ni kabila fulani alikuwa. My friend, kaa ngumu. Koti watafuta the former IG ambaye anasaren akuja jibu mastaka. Koome ndiye alifanya hasa hayo yote ambayo yanafanyika ni Koome. Koome akuje, kwa nini alisign? Akuja aambie vijana hao ambao anatafuta walienda wapi? Na nani aliwashika? Pili, si mkuu wa DCI yako. Alishikwa na polisi mkuu wa DCI. Mwaje kupimwa akili bara wa Kenya. Mtu anafanya maovu anaresign, anaenda kwa kutulia. Alafu maovu anawekewa mjukuu. Siwezi beba. Ndio maana tu acting na jamu. Aku sawa. Usiende kotini. Jaji anataka kugoma gomeni. Hao waizi wanasiasa tumunawachilia kila siku. Goma kabisa. Kama unataka kugoma, goma kwa nyumba ya mama yako. Kuna watu wengi ambao wanataka kazi. Kwani mnatisha nani? Wakati wafisadi au wanasiasa wafisadi wakipelekwa kotini, wanakimbia kuwachilia na bond. My friend, hapana tisia wa Kenya. Ukitaka kugoma goma, si ulisema ni hot and here. Tutakuwa bebe hivyo hot. Enda kabisa bwana, santeni bwana.